ODM is not even in the opposition. Wako kwa serikali. Wanafanya kazi na serikali. The only opposition party ambayo tuko nayo ni ya Roots. Yes. Eh? So wewe bwana Roots, wewe utakuwa unasukuma serikali, lakini sisi tuko kwa serikali. We have our own government. Tutafanya maendeleo hapa. The only issue ambayo tunataka national government, especially the national treasury, kuhakikisha ni kuleta pesa kwa wakati. Pesa ya mwisho kuja hapa ilikuwa ya mwezi wa 5. Sasa hizi tuko mwezi wa 8. Pesa ya mwezi wa Juni jafika, Julai jafika. Ndio unaona kuna projects zingine nyingi sana zinatembea polepole kwa sababu tunapata pesa kama maji, tone ya maji. So I want to request the national treasury now that CPM badi ameshikilia afanye ile kitu so that you can release pesa ikuje hapa kusaidia project zote ambazo hazitembei kwa wakati. Tukifanya hivyo, I know we are going to make sure that Kakamega is transformed. Afa sisi kama viongozi na mimi kama champion wa mambo ya miwa in the Lake Region Economic Block, tumegadhabishwa sana ile proposal ya kurudisha bei ya wakulima. Per ton tulikuwa tulianza na 6,500, wakakuja 5,100. Saizi tena wamerudisha bei ya kulipa mkulima wa miwa to 4,900. Mimi naomba wabunge wetu, we must do a memorandum and reject kugadamiza watu wetu ambao ni wakulima wa miwa in the western region, kwa sababu the only way to support mkulima wetu ni kuongeza bei ya kulipa tani ikuwe more than 6,000. Sio kila siku matangazo wakienda kutangaza wanarudisha bei ya mkulima per ton saizi ni shilingi 4,000. That one is not going to support the agricultural sector ambayo tunategemea hapa Kakamega.